Yes sir, naitwa JQ ukipenda nitaje mnyama hii hapa ni Jaguar Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaguar Online TV utakuwa mjeja kwanza kupata clip, interview show na kila kitu. Eh bwana, mjeonee leo maandalizi yalivyofanyika katika uzinduzi huu wa chama chetu cha CCM. Eh bwana vijana oe. Na maanisha leo mtakuwa mnaenjoy kwa sababu na kuletea update zenu hizi hapa. Naitwa JQ ukipenda nitaje mnyama. Eh bwana, leo kuna uzinduzi wa chama chetu cha CCM kama unavyojionea backstage. Wasanii wapo kibao, wasanii watakuwepo, WSB watakuwepo, timu Kiba. Eh bwana, leo sio sehemu ya kukosa. Leo burudani zote zinapatikana hapa Taifa. Eh bwana, kama hujafanikiwa kufika katika viwanja hivi vya Taifa, kabla ya kwenye kipindi cha Jaguar Online TV utapata update za kijanja, utapata kila kitu ambacho unataka kukijua wewe mtazamaji wa Jaguar Online TV. Ni presenter wenu anaitwa JQ ukipenda DJ ya mnyama. Eh bwana, shout sana kwa kamera wangu Abilavu. Nakubali ile nao. Naitwa JQ ukipenda DJ ya mnyama. Leo niko maeneo viwanja vya Taifa na kuja kupiga story na mama yetu mpendwa Malkia Mipasho, na maanisha Khadija Kopa. Leo niko naye maeneo katika viwanja hivi vya uzinduzi hapa Taifa, na naye pigeni story uweze kujua kile kitu ambacho anakifanya sasa hivi na kila kitu. Bana mama, sasa hizi salama. Safi, shikamoo. Maraba. Safi. Leo tupo maeneo ya viwanja vya Taifa hapa kuja kuangalia mambo yote ambayo yanaendelea hapa. Vipi mama, nataka nijue kwamba unapenda kuongelea nini kwa uzinduzi wa leo? Tamasha zuri la CCM, ni vizuri wasanii tutakutana, tutajuana. Ndio hivyo. Wewe kama msanii nataka uambie unapenda kuhamasisha nini, kwa sababu watu wengi hawajahudhuria, na unapenda kuambia nini watu walioko majumbani mwao na waliohudhuria hapa? Waje, kwa sababu tamasha hili liko mpaka usiku. Kwa hiyo waje hapa tuwasikilize nyimbo zetu za hamasa za CCM tunavozindua na tamasha letu tunavofanya tu. Ndio. Na wewe umejiandaaje kama msanii? Kama kawaida mimi najulikana msanii, kwa nimejiandaa kuperform kwenye kwenye stage. Nashukuru sana mama. Haya, asante. Shida. Yes sir, naitwa JQ ukipenda nitaje mnyama. Hii hapa ni Jaguar Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaguar Online TV utakuwa mjeja kwanza kupata clip, interview show na kila kitu.